Na Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ukanda wa Magharibi ya Kenya, leo akizuru sehemu ya kaunti ya Bungoma. Akizungumza kwenye mkutano baada ya kutembelea kituo cha mafunzo ya vijana huko Kopsiro, Bungoma, aliwataka vijana kujihusisha na ujenzi wa taifa kupitia taaluma katika chuo hicho. Baadaye alitembelea miradi ya maendeleo katika chuo cha Chepkurkur na vile vile kutoa mafunzo ya kilimo bora ya teknolojia. Mtu asikudanganya atokipanda miti serikali itakunyang'anya shamba, hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Rigiji na Musali ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda, Rais amesema title wale hawana mtapewa nyote. Ni lazima mushikilie hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Kwa hivyo mimi najua kwamba mkishikilia hapa mambo itakuwa sawa. Na hivi karibuni tutaanza shughuli nyingine ya kuandikisha wakulima wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. Tumekubaliana. Ya pili, wale ya kina mama na wazee wamefikisha miaka 70. Tumetuma machief, assistant chief, wasea ya nyumba 10 waandikishe hawa ndio wakuu akipata marupurupu yao katika kila mwezi. Hii TVET nimepatiwa habari yake kwamba ilijengwa alafu ikaongezeka. Sasa nitawaongezea shilingi milioni 20 ya kukamilisha hii TVET. Sindio? Alafu na nyinyi watoto wataanza kusoma hapa. Nitatumana waziri ambaye anahusikana na mambo ya ardhi na manyumba ndio tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia katika ile affordable maneno ya kujenga hostels ndio watoto wapate mahali ya kuishi hapa wakati wataanza kuja kusoma. Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sibanduke ulipo.